siku yosa kwa ina kutane kutane roa. Kwa hivyo tuko hapa na ndugu yangu mkubwa Justin Muturi. Unajua Justin Muturi? Huyu ni speaker wa National Assembly na ni kiongozi wa Democratic Party wapi Nduru. Wapi Nduru ya Justin Muturi jamani. Huyu ni kiongozi wetu na ni jirani yetu hapa hapa ngambo tu anatoka hapa Kanyombora. Tuko pia na gavana wetu Onesmus Muthomi Njoki. Wapi makofi ya gavana? Wapi Nduru ya gavana Njoki? Tumetumwa hapa na William Ruto ambaye ni rais ambaye tunaenda kumchagua, si ni kweli? Mimi na Muturi tumetumwa hapa. William Ruto ametuuliza, wewe relax, relax, relax. Utapita baadaye. Acha tumalize speech. Sasa tumetumwa hapa na kiongozi wetu William Ruto. Na mnajua mimi na Ruto ndio tulisaidia Uhuru Kenyatta akawa rais, kweli si kweli? Si ulisikia Uhuru akisema the other day ya kwamba kama sio Ruto hange alikuwa ame resign, alikuwa ameacha kazi baada ya koti kusema uchaguzi urudiwe. Uhuru alikuwa ameogopa, alikuwa anataka kwenda nyumbani. Mimi na Ruto na Muturi tumkamwambia lazima arudi apigwe kura, na ndio sasa akapata second term. Lakini baada ya kupata second term, badala ya kutusaidia mimi na Ruto, kazi yake ya kwanza ilikuwa kwenda kutafuta tinga, si ni kweli? Akaleta mzee wa kitendawili akafukuza William Ruto, si ni kweli? Si alitufukuza kwa serikali. Kazi ya Uhuru na Raila wake miaka mitano, kazi ya kwanza ni kupandisha bei ya unga, si ni kweli? Kupandisha bei ya mafuta, kupandisha bei ya petroli, kupandisha bei ya kila kitu. Ndio sasa tunaambia Uhuru Kenyatta, my friend, your time is up. Katiba inasema na baada ya miaka kumi uende nyumbani ukapumzika, si ndio? Lakini usiende peke yako, wewe shika mzee wa kitendawili, mwende na yeye home pamoja. Waende wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Wakati wanasema Uhuru na kitendawili, wende nyumbani. Ya mwisho, Mheshimiwa William Ruto ametutuma hapa akatuambia mtu tuwaulize kwa heshima, wakati mnampigia kura next month, kumchagulie jeshi yake ambaye atafanya naye kazi, kwa sababu jenerali ambaye ana jeshi ni kama bunduki ambaye haina risasi. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima, mkitupigia kura, mtupigie chama chetu cha UDA na timu yetu ya Kenya Kwanza, na kwa sababu tukipata serikali tunataka watu ambao watasaidiana na kiongozi wetu, ndio ile maendeleo tunataka hapa na Tharaka Nithi patikane. Utapigia William Ruto? Kuna kura ya William Ruto? Kuna kura ya William Ruto? Utapigia watu ya William Ruto? Si tuko na gavana yetu hapa, anaitwa nani? Anaitwa nani? Wacha nione kura ya gavana Njoki hapa. Vilevile tuko na seneta wetu wa chama chetu. Mimi nimekuja hapa, najua mimi ni mtu ya nyumbani, lakini leo nimekuja hapa kama kiongozi wa kitaifa. Sijakuja hapa kama mtoto wenu wa nyumbani, nimekuja hapa kama kiongozi wa kisiasa, na mimi nimekuja kuuza chama changu cha UDA na timu yetu ya Kenya Kwanza, kwa sababu kila muuzaji wa duka anauza ile bidhaa iko kwa duka yake, kweli si kweli? Kanarata mtu aendaje liambie duka yake? Kanatibu, utapitia William Ruto na huyo Muthomi Njoki na seneta wetu Mofaya? Wapi Mofaya? Wapi nione kura ya Mofaya? Tuko pia na women rep yetu Kamberekeri, yako wapi? Tuko na deputy governor wetu anaitwa Mwisraeli, wapi Nduru? Tuko pia hapa na mjumbe wa Chuka Igamba Ng'ombe, anaitwaje? Etawata, Ewa Kilomo, Pato, Wakilomo.
kura, toka kwa linia la kura, toka kwa linia la kura, wacha linia la kura hapa, ato hile iku hapa. Asanteni sana kwa sababu ya masaa. Wacha kwanza nichukue nafasi hii nimuite ndugu yangu mkubwa, spika wa bunge la kitaifa na kiongozi wa Democratic Party, Justin Muturi. Wapi nduru ya Justin Muturi jameni? Se viene desde la mía, ponte que hay a Cumi.
mshindo mshomo mwa mwelewa u mkiona profesa mwenye maulumetu mweno yo uwo ni marua mewe kani kaba shetu mwisho tabadhali mika nao kusema unajua hui hii mambo ya mwono mnyo kiela silazi ya mkaya kwa sababu mii najua tulisoma ni meno kanane ya tia sikituwa kazi ni naongea kazi ya nuku yangu huyu mwono si mnaijua si huyu ni tano tena tano tena ya meno mili taena chini ya kwa magoti kwa magoti taena chini niombe huyu huyu kijana huyu ameingia bunge lakini amechapa kazi huyu pato huyu wengi amenipeleka niwarae jameni nione kura ya pato pato tano tena pato wa kilomo jameni sasa mukipatia mukipatia mwini ya mwini na mwami njoki ya kato si mpapatia mufa ya pale mpapatia kakilibili maimwa jameni mimi nimekuja tu kusema tuendelee kushikana kushirikiana pamoja kwa sababu serikali tunayokuja kuunda ya William Ruto nyinyi maslahi yenu yako yameakilishwa vilivyo na hawa vigogo wenu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Wapi nduru ya gavana Bogomi Njoke. Kamuna maiki ngini mpatia gavana maiki kusaya meenda. Nirekua na pole pole. Haya wacha tutarabuwe na gavana na hawa spirati wengine tuko na DJ hapa kumenda seneta na mtu ya Kigomo na MCA wetu hako hapa tuko na MCA hapa Joseph Nero hako hapa MCA wetu. Watu wa Kabwana Iga Mbangombe Dabu County Iga Mbangombe Wadi Arate Arate Uwe, katala kunyongu wa mnome katala kuhitane katala kuhitane Tuka nyonga kitenda wili itariki kenda Udumi tuka mnyonga Atume tuma kabuwana nega mamome siap county Uwaju deda ni ukele ya kutanda Nimena tungao Negu ataka mwete kinalia mwauga Ni unimeno Kuma mwauga Uwaju unato ameno Ato kinyatato ameno Udumi tuka kina kwa liya mwono Udumi tuka kina kwa liya mwono Mwauga mwale mwono ni William Samoei Ruto kemu mwaula ene bayi nyewe tika mwamelile ati wa mwoli ya mama na tukuli tuwayo kemu mwamelile tukuli tuwa William Samoei Ruto ni tukuli tuwa yudi ni tukuli tuwa nyewa kenya kwazi kuhu mwoteka nengere William Samoei Ruto ni uwa ade mwuzio kenya mwishio kishike na nade kenya pakitemba siya nyewa yike kuna na maana ita kwa zimio ni mwuku kwa yomu tuwa ula duya ya mwende kwa